Okay guys, mwendelezo wa part 2. Hiyo niloishika ni eyeshadow, ni eyeshadow ya unga. Kwa hiyo nitaweka kidogo tu kwenye kidole kwa sababu nikiweka kwenye brush inakuwa inamwagika sana. Kwa hiyo nitaweka kwenye kidole. Baada hapo nitaanza kuipack kwenye sehemu ya jicho ambayo mimi nataka eyeshadow yangu iende ikakae. Na huu ndo upakaji wa eyeshadow za unga au sometimes wanaziita pigments eyeshadows. Kwa hiyo nitaweka vizuri kwenye macho yangu yote mawili na baada hapo nitachukua brush nitaenda ku blend vizuri kabisa at the edge. Sio kwenye eyeshadow yote, nitaenda ku blend vizuri tu at the edge. Baada hapo nitaenda kuweka rangi nyingine ambazo zitakuwa zinafuata na kwenda ku act kama transition color. Nitapaka vizuri kabisa, nikisema at the edge na maanisha kwa kule juu, yani nimesha paka tayari round yangu vizuri. Kwa nitaenda upande sasa wa juu, nitachukua kibrush changu, nitahakikisha ninapaka na kubendi vizuri kabisa. So transition color ambazo nitazitumia, nitaenda kupaka rangi yangu ya orange pamoja na yellow. Kwa hiyo hizo tu ndo zitakuwa ni transition color kwangu mimi za siku ya leo. So kitu ambacho nilikuwa nataka kuonyesha leo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapaka rangi ambazo tunaziita ni pigment colors, yani rangi zile za unga unga. Kwa hiyo nimechukua kidogo tu kwenye kidole changu nikawa ninaipress vizuri kabisa kwenye sehemu ambayo mimi nataka iende ikakae. So baada ya kuchora tayari na kupaka transition color zangu vizuri, nitaenda upande wa eyeliner. Eyeliner ambayo naitumia ni ile eyeliner ya gel. I'm so sorry, nilisahau ku show up. Ni eyeliner ya gel, yani tunapokuwa tunanunua ule wanja wa lulu, ule unakuwa tunakuwa tunapata wanja wa brown na wanja mweusi. So ule wanja mweusi ndo huu ambao mimi nautumia as my eyeliner kwa siku ya leo. Nitatoa vizuri kabisa setting powder yangu na baada ya kutoa nitaenda upande wa spray. Spray ambayo naitumia ni Karite. Ni for all skin types. Kwa hiyo nitapulizia spray yangu vizuri. Baada ya kupulizia nitaenda upande sasa wa kupaka finishing powder. Finishing powder ambayo naitumia ni palette yangu, ni one of my favorite palette ambayo ni Zikel and Nigerian brand. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa finishing powder yangu usoni, all over my face. Na baada ya kupaka nitahakikisha ninafanya finishing nzuri kabisa. Nikisema finishing namaanisha kwamba I'll pass katika kila sekta kuangalia kama makeup yangu imekaa vizuri, kama katika eyebrows, eyeshadow, eyeliner, my waterline na kila kitu, ya nitahakikisha ninakifanyia finishing vizuri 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 kabisa. And one of my favorite parts wakati nafanya makeup yangu, yeah, hii makeup yangu ilikuwa ni kwenye upakaji wa highlighter. Yani I loved the popping. Oh my god.
Okay, you see highlighter jamani ambayo naitumia ni Fable Beauty. Ni highlighter ambayo ni nzuri mno. Yani nzuri sana. Kwa nitapaka vizuri kabisa highlighter yangu kama hivyo unavyoona, and nimetaka ipop zaidi, kwa nitapaka kwenye mashavu, cheekbones, nitapaka kwenye kidevu pamoja na kwenye paji la uso bila kusahau kwenye pua. Dears, yani hii highlighter ni fire. Yani nadhani tu umeona nyewe kwamba ukiweka tu kidogo inashika na inang'aa vizuri sana. Yes, I'll add on lip gloss kwenye lipstick yangu. Lip gloss ambayo naitumia ni lip gloss ya kawaida kabisa jamani, zile FBI kwa wale ambao tulipoga tunazipaka enzi hizo, hiyo ndio nilikuwa naitumia. So, and this is my final look. Thank you so much guys. Bye.